Zikiwa zimesalia siku 15 na dakika za kuhesabu kufikia tarehe 9 mwezi Agosti, viongozi wa kidini wapo katika mstari wa mbele kulihakikishia taifa kuwa shughuli nzima ya uchaguzi itafanywa kwa amani. Katika kaunti ya Kakamega, viongozi wa kidini wameomba kususia maamuzi ya kuwa na misimamo ya kisiasa, ikikumbuka kwamba wao hutangamana na wakenya wengi. Asante. Wakizungumza ni bunge la Shinyalu wakiongozwa na mshirikishi wa kanisa la Full Gospel of Kenya eneo la Magharibi, John Odinga, viongozi hao wameombwa badala yake kuliombea taifa. Tusichukue sides. Tuseme ya kwamba mimi ni wa Simio, mimi ni wa Kenya kwanza or whatever. Tunastahili kusimama katikati na kuomba mapenzi ya Mungu yatendeke, kwa sababu uongozi hautoki kwa mtu. Uongozi unatoka kwa Mungu. Na kile kitu kinahitajika kwa dharura sana katika nchi yetu ni amani. Kwa hivyo maneno inayotumiwa iweze kuwa imepimwa kikweli na viongozi wetu wa kisiasa. Na kaunti ya Mombasa, baadhi ya viongozi kutoka baraza la viongozi wa kidini wamekashifu vikali tetesi na madai ya kuibuliwa kwa ghasia za uchaguzi. Wakikongamana katika kanisa la World Christian kata ndogo ya Nyali, wamewarai viongozi watakaoshindwa kukubali hali kuwa ni ushindani ndio unaoibua cheche za ghasia. Tunaomba sana viongozi wote na wananchi wote wa Kenya, katika neema ya Mungu tuweze kufanya mambo haya uchaguzi bila kuwa na uadui wala chuki ya aina yoyote, kwa sababu hatimaye baada ya uchaguzi sisi bado ni wa Kenya, bado ni wa ndugu. Tunaomba viongozi wetu amani, wacheni chuki, wacheni fujo, wacheni fitina. Hayo ya kijiri makasisi wa madhehebu mbalimbali kaunti ya Embu nao wamekashifu vuta ni kuvute baina tume ya uchaguzi na idara ya polisi kufuatia kukamatwa kwa wanakandarasi watatu wanaodaiwa kushirikiana na bodi ya IBC. Wanasema mvutano huo unaweza kuliongezea hofu taifa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na ndio ninaomba Chepkat, commissioner wa IBC, na akwamba hii uchaguzi tafadhali Mungu amsaidie, na tunamuombea tu ili huu uchaguzi uwe wa haki. Asimamirie vizuri bila kupendelea upande wowote, upande huu ama upande huu mwingine. Asimame hapo katikati kama vile wamepewa na katiba ule uwezo, atekeleze bila ubaguzi. Na hatimaye askofu wa diocese ya Kitui Joseph Mongela amewarai wa Kenya kujitokeza mwezi Agosti 9 na kupiga kura, kwani ndilo jukumu lao. Mongela amezungumza hayo katika hafla kuhitimu kwa wanafunzi wa taasisi ya Lady of Lords Medical College eneo la Mutomo. But who voters, all Kenyans, let's get out in big numbers to exercise our right of choosing our good leaders, and the ones whom we get, let's also respect the wish of those who have elected. Whoever wins, let him or her be accepted by all.